na mfuatilizie hizo pesa mpaka nizipate. Na nina hakika watoto wangu na nyumba yangu itakaa vizuri. Kakangu halali haizami. Mpe haki yake, mwachane kwa pole. Ya nini mgombane? Hakuna amani uingia bila ncha ya upanga. Siri yenyewe hajanitobolea akaniambia ni siri gani. Na kwa nini ulisimama ukamzuia ukamwambia tusifikie hapo? Tafutafutia dawa. Nataka nimuue. Sio ya kuua, ya kulewesha. Ah, ana haki rafiki yangu akutoke. Muone venye ulivyo, hivyo ulivyo eti mchuka. Siwezi nikazungumza sana kwa sababu naamini kwamba kuna shetani amekutawala.